I am Maureen Atieno Omolo. Love cut off my face and chopped off my fingers. Mamangu aliaga nikiwa na miaka 9, babangu akakuja kaaga nikiwa na miaka 15. Maisha ilikuja ikakuwa magumu nikiwa babangu akishaaga. Nilienda Nairobi nikatafuta kazi ya nyumba. Nikafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ndio nikapatana na ex-husband wangu. Alikuwa na miaka 15. Alikuwa na miaka 22. So kufika kando ya nyumba kasikia akiniuliza, Maureen, unaenda wapi? Kambia sinaenda kupiga mamu gwaeri. Nirudi Nairobi. Tena akaniuliza mara ya pili, unaenda wapi? Hakuuliza mara ya tatu. Nilisikia ni kama kitu imenigonga. Sasa nilifikiria labda ni hizo vijiti za mahindi imenigonga hapa. Tena akarudi upande mwingine. Tena akanigonga. Sasa nilikuja nikarealize kumbe amenikata kwa panga. Kama hii nyama ya hapa inanipiga huku kwa mapua nikitembea. Bado sijajua juu ukikatwa na panga usikii uchungu. Sasa nikauliza, ni kama umenikata. Umenikata? Hakunijibu. Kaniambia leo na kumaliza. Nimejaribu kuongea na wewe ausikii. Sasa nikambebea mkono yangu. Usiniue, siendi Nairobi sasa. Usiniue, tutengeneze tu maneno. Akaniambia mali imefika, hatuwezi tengeneza maneno. Na kuua, na mimi nafungwa. Nilikuwa nadhani naweza kimbia, lakini ilikuwa nimesha shindwa nguvu, ni kama ilikuwa inanishia. Nikaanguka hivi. Sasa hii mkono yangu nilikuwa nimelalia hivi, na hii nilikuwa nambembeleza nayo. Nikamuita Mungu. Mungu wangu, nisamee. Sirudi Nairobi. Sasa nililala hivi. Akakata huko. Wakati walikuwa mesha kata hizi, imeanguka sasa zina nguvu. Dakika kidogo nikasikia mwanamke mwingine akiita jirani. Ati baba Beryl, Okoth ameua Maureen. Na kusikia nasikia. Kini meno siwezi amka, siwezi ongea, siwezi chochote. Kini kusikia nasikia. Hata naomba Mungu, Mungu si aniwache tu juu sasa mwili ametesa mwili na panga ya kutosha. Si aniache tu jameni.